Somo la tisa, jinsi ya kuombea mwili wako. Nimekuwa nikipata msukumo mkubwa sana kufundisha hapa hili somo, lakini leo imenibidi nifundishe kwa kifupi sana ili upate kitu kitakachokusaidia usikae gizani. Mwili kwa asili una tabia zake. Na tabia za mwili ni basi, matendo ya mwili ni dhahiri ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu, wa Galatia 5:19-21. Kwa hiyo, mwili na roho vinapingana kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Wagalatia 5:17. Sasa Mungu anatuasa kwamba, kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Wathesalonike wa kwanza 4:4. Hatuwezi kujua jinsi ya kuweza mwili bila Mungu mwenyewe kutufundisha. Kwa hiyo, tunahitaji tumuombe Mungu atufundishe jinsi ya kuweza mwili. Maombi. Yesu Kristo, nifundishe nijue jinsi ya kuweza mwili wangu katika utakatifu na heshima. Amen.